kuamkia leo tumeamka tukisikia vibaya sana juu ya inchi hii Kenya yetu vile inaendelea. Tunaamka tunasikia mafuta imepandishwa, tumesikia gasi imepandishwa, vitu mingi zimepandishwa. Na tuliamka asubuhi kuchaguana. Wewe unaacha kazi yako, nilikuwa na mtoto mdogo nilimwacha kwa nyumba ndio nikachague president mwenye anaweza kututetea. Na saa hii hawajui sisi tunaelekea wapi. Tulichagua wabunge kuanzia governor, tumechagua senator, tumechagua president, na wakai chini waone mwananchi vile anaumia. Hii Kenya ni kuhama tutahama ama tutaenda wapi? Kwa sababu tunalia, hatuwezi tosia kwa maofisi wote. Wengine tunaenda kuhaso, kuhaso tunaenda, hata mimi naenda kuhaso, watoto wangu wakule wapate unga. Mahali naenda kanjo ndio hao, unaweka kibanda unabomolewa asubuhi unapata umebomolewa. Tunaelekea wapi? Watatupeleka wapi sasa na tutafanya nini? Tumechoka na tumechoka. Na hii ujumbe ifikie president, aguzwe na Mungu. Tuliamka asubuhi mapema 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 kuenda kupiga kura. Sasa tunalia machozi, tunauliza hii ni nchi gani? Ni tuhame tuelekee wapi? Unaenda kwa nyumba mtoto anakuangalia hivi, ni maji utamwekea kwa kikombe akunywe alale ama ni nini? Wao wamekaa kwa maofisi mabiti kubwa kubwa, wanakula wanashiba. Watufikirie hata sisi, watufikirie sasa. Tumechoka na tumechoka, tumechoka eh? Sisi tumechoka, wananchi wamechoka. Sasa tunaelekea wapi nchi sasa? Tutahama ama tutaenda wapi? Ama watuweke kwa roli watuende watumwage mahali wanafikiria wanaweza kutumwaga? Tumechoka. Watoto wenye tuko nao wanatulilia, masomo ndio hiyo, vibanda ndio hizo, kanjo ndio hiyo, kila saa unakibiswa. Sasa inaenda kufungua kazi usiku. At least nitauza masanga mangapi? Niuze kuanzia saa 11 mpaka saa 2. Nimeuza pesa ngapi? Nirudi kwa nyumba. Nyumba inakukoja, watoto wanagoja kusoma. Na mambo mingine, hata kukula kwenye hata mshibi, mtu ashibi, unajifunika unalala. Hii sasa watufikirie, na president atufikirie. Afikiwa na ujumbe. Tumechoka na tumechoka na tumechoka. Atufikirie kabisa kabisa. Deputy president, governor, watufikirie. Tuwa tatuhitaji. Siku ingine watatuhitaji. Si ati sasa wanatuangaisha, wanatuangaisha, wanatuangaisha. Watatuhitaji. Wajue ni wembe ni ule ule. Ule ule. Watufikirie sana. Tumekasirika. Tumekasirika. Ebu ni nini tiede. Asante sana. Vamos lá, não, Danilo.